Mratibu, kuna tatizo hizo carriers na ili ziweze kufikiwa pia. Kuna matatizo pamoja na walimu wanapewa hiyo haya mafunzo na hizo mbinu kwa ajili ya kwenda kuwawezesha hawa. Kwa saidia wanafunzi. Kuna mambo ya kuna vifaa, tatizo la vifaa vya kujifunzia na kufundishia. Hili nalo ni tatizo, na ukizingatia pia hata hivyo vitabu vya kiada na ziada kujiongezea maarifa. Ni mtihani. Sijui huku mnakuangalia vipi, kwa sababu tunapokwenda kwa mfano umezungumzia kwamba mtu anataka kumweka kwenye career yake, na mtu mwingine anataka yani yeye mimi nataka kuwa ni pilot. Kwa hiyo kuna mambo ajikite kule ili afikie kuwa ni pilot kweli. Mimi nataka kuwa fundi mechanics nani yule wa engineer sio kitu gani. Kwa hiyo inabidi nisome sana hesabu, nihangaike, kuna vitu nivijue, unaona eh? Iko hivyo. Sasa kuna vitu ambavyo unakuta inafika hatua kwamba basi bwana ndo unakuwa mtu kama unakuwa umesarenda, unakata tamaa, unakuwa disappointed. Watu wengi sana jana lilizungumzwa pia katika swala la hata lile nani kutumia nabe, matumizi ya nabe, ukizingatia kwamba kuna kumbe ina uwezo wa kumfanya mtu kutoka amepata mtihani wake form 4 division 0, nabe ina uwezo kumfanya arudi apate certificate, aendelee mbele diploma, asome tena mpaka ngazi za juu. Kitu ambacho wengine hawana taaluma hiyo. Kuna watu pale wengi wao wengine nabe hawaielewi, unaona. Kwa hiyo haya kuna mambo ambayo kidogo kama yanakuwa yana ukakasi fulani, au kuna vimejificha vitu fulani ambavyo vinakuwa ni problem. Hii si unaizungumziaje? Well, ni jambo la msingi, ni jambo la msingi, na tumesema kwamba hakuna haja ya kukata tamaa. Tunachofanya hasa sasa hivi ni kuwajengea wanafunzi wetu ule uwezo wa kuanza kujitambua na aanze kufata mrengo gani, hivi ninavyojiona mimi napenda nini. Okay. Kwa hiyo katika career development swala la msingi ni mtu kuangalia, kujaribu ku-identify, kutambua nini hamu yake, nini anaweza, nini kipaji chake pia. Yeah. Nini, maana unaweza kuwa na hamu na jambo lakini kwa huna kipaji nacho. Kwa mfano mimi yale. Mimi niko very poor katika dancing. Ukija ukichagua kwenye ngoma mimi hiyo ngoma watu utakimbia kwa sababu I'm not good. Lakini kuna vitu ambavyo niko vizuri. Yeah, okay. Niko vizuri. Kwa hiyo tumewafundisha wanafunzi namna ya kujenga kutambua vipaji vyao, okay. Namna ya kujenga mission zao, namna ya kujenga vision zao, na namna gani wa strategize, ikiwemo masomo gani mesaidia na tia bidii zaidi. Kwa mfano unataka kuwa pilot. Wanafunzi wako wanataka kuwa pilot, anataka kuwa daktari. From the beginning, hapa mwanzo lazima ujue kwamba mimi nahitaji kusoma sana biology, nahitaji kujua sana physics, nini chemistry, na pengine math au hata physics mbaya. Sasa umeona eh? Na tumewaambia wanafunzi kwamba kuna vitu mtu vinamsukuma katika kufikia ndoto zake. Kwa mfano kuna watu wanaitwa role models. Yeah. Role models. Wale watu ambao I want to be like. Nataka kuwa kama fulani, kama fulani. Kwa hiyo wanafunzi wali identify, mimi nataka kuwa role model kama ya fulani katika different sectors. Eh? Kuna mmoja asema mimi nataka kuwa role model wangu ni Magufuli. Kasema pale. Yaani yes. Anataka kuwa rais. Tena si rais, tunataka kuwa rais kama Magufuli alivyo. Anasema mwenyewe. Kuna mtoto wangu mimi, mtoto wangu nimzaa. Role model wake yeye ni pilot fulani, yuko Nairobi, yuko Kenya Airways. Yeye ndiye mwanamke wa kwanza kurusha Dreamliner. Okay. Anaitwa Irene Koki. Ukimuuliza yani simu kiacha tukachukua baba ana browse kaenda kwenye Captain Koki. Sasa kuwa na role model ni jambo moja. Yeah. Lakini pia unatakiwa uwe na mentor. Eh? Okay. Mentor ni mtu ambaye anakuinspire, ni mtu ambaye anakutake through, nataka kwenda kule nitumie nini. Kwa hivyo anakufanya hivi, fanya hivi, fanya. Anakudirect mentor. Eh? Sasa. Kwa hiyo hayo yanafanyika. Hayo yanafanyika. Na tunayafanya haya kuwaonyesha wanafunzi kwamba vitu vinawezekana, hata kama huna vifaa, hata kama nini, lakini tia nia, jenga nini yako. Kwa mfano walimu tumewafundisha kwamba local resources, hivi vitu vya humu tu ni muhimu sana katika kuenhance learning. Jana nilikuwa naonyesha video ya
mtoto mdogo ambaye anatengeneza rocket kwa kutumia vinegar, siki naitwa eh? Na kutumia sijui baking soda, sijui baking powder, baking soda, hivyo unazoandalia wanawake mikate. It's just like that. Yani ile inarusha kabisa inarusha kabisa roketi linakwenda alafu unaulia yake chini imepanda nayo nayo kwenye clip yangu. Sio mchezo. Nimeonyesha wanafunzi walimu jana namna gani ile propeller system ya meli inafanya kazi kwa kutumia tu zile sticks za chalk sticks, ziko kama hivi bazi zile. Unatumia zile unatengeneza, yani huhita una kisu zile pamoja na rubber band umekwisha. Mwanafunzi anaheshimu anaelewa kwamba kumbe meli process yake ya kwenda lazima hili lizunguke namna hii. Kwa sababu ni theory na hizo wanapewa lakini namna ku translate the theory into practice ni ngumu. Watu wametumia very very localized resources, high cost hata shilingi moja. Rubber bands ni ogota tu. Kweli. Zipo kila ana kuna benki anapata rubber band kwa sababu sio? Hata ukienda bookshop zipo. Sana. Yeah. Kwa hiyo ni kweli kwamba tuna challenge ya vifaa vya kufundishia lakini tuna nafasi pia kutumia ya kutumia vifaa vya local vya kawaida hivi na bado mwanafunzi akaendelea kuelewa. Okay. Na kwa sababu muda kidogo unakuwa unatupa mkono, sasa labda tuangalie stems mradi huu unakaribia kuisha katika phase hii. Unaangalia vipi katika tathmini ya hapa ambapo tulifikia? Tulifanya tathmini ya kwanza hapa miezi nafikiri 6-7 nyuma. Tukagundua kwamba tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Walimu katika mbinu zao wamebadilika, na hivi ninavyoongea ni kwamba walimu wanafanywa tathmini ya pili ya na mimi juzi nilikuwa mmoja wanaotathmini walimu, naona wamebadilika. Ukiwa assess yale mafunzo zile mbinu wanazifurahia na wanazipenda. Kuna mwalimu tulipokuwa tunataka feedback anasema mimi mwalimu nilikuwa na mada fulani ambayo ikifika mada hiyo lazima kwanza nishafika pale shule ni toke jasho nikajitane. Yaani nachanganyikiwa sijui nikaideliver namna gani. Nikasema kumbe ni simple. Sio wanafunzi tu wanakuwa, unajua wanafunzi wanakuwa tunachanganyikiwa sana kama kuna vitu Simu mwalimu kaja na kitu kingine ukuta very complicated na wewe unatamani ile somo unalipenda. Katika mafunzo ya walimu. Mwalimu pia anakuwa na shauri. Yes, katika mafunzo ya walimu hawa tuna suza wenyewe ambao ni wakufunzi na wale ambao ni TOT ni walimu wa walimu wanaenda kufundisha. Okay. Hawa TOT wengine wanasomesha suza pia. Nasema nilitumia hizo mbinu. Wanafunzi kwambia mwalimu ni wewe, hatuamini kwamba ni wewe. Yaani unaweza kudeliver namna hii? Kwa sababu katumia mbinu ambazo ni shirikishi, mbinu ambazo ni ziko chini, mbinu ambazo ni friendly. Unajua huko maskulini kuna mambo mengi yanatokea. Wakati mwingine mwalimu anaweza kuwa kaandike notes imekwisha. Ni kweli. Au atazungumza peke yake pale, hamshirikishi mwanafunzi imetoka. Lakini mwanafunzi akihisi kwamba I'm involved, I'm part of this, definitely analeta results nzuri. Kwa hiyo mustakbali wa hii project tunaiona bado ni very positive. Okay. Na bahati nzuri hata dona wetu amekuwa very much impressed. Okay. Tunafikiria na tunatamani kwamba tutapata nafasi ya kuweza kutanganiza mradi mwingine mkubwa zaidi along the same lines na with some modifications ili tuweze kwenda mbele zaidi. Na labda cha mwisho unamwambia nini mtazamaji ambaye anakutazama kwa sasa ili aweze kunufaika katika kumuinua mtoto wa kike hususan kwenye masuala zima la kujifunza mambo ya science? Wito wangu kwa wanaonisikiliza wanatazama ni kwamba tunahitaji kubadilika kama jamii. Okay. Na ndio maana katika mradi huu kuna stakeholder engagement, kuna messages, kuna media, tunataka watu wabadilike. Na hatuna choice sisi Zanzibar. Ukasema kwamba mimi bwana mwanangu mimi asiende kuwa fundi mechanical, asiende kuwa mtu wa umeme. Mtoto mdogo, mtoto mwanamke unasemaje? Unasowaje masomo ya umeme? Anasema sivyo hivyo ilivyo. Sasa hivi uchumi au mwenendo wa uchumi umebadilika sana. Sana. Na tumeingia katika East African Community. Tuna common market, tuna common employment. Maana yake ni kwamba mwanafunzi wa Jendele, mwanafunzi wa Tumbatu,
mwanafunzi wa kisiwa Panza Pemba ana nafasi sawa sawa na mwanafunzi kutoka Uganda, Kampala, kutoka Nairobi, kutoka wapi. Exactly. Tukiwafungia watoto wetu ukasema kwamba asifanye hivyo, maana yake tunawadumaza na hata uchumi wa nchi yetu tuko huku. Okay. Ikiwa huna stem iliyo madhubuti. Mimi nikushukuru sana. Asante sana. Mtazamaji wa ZEC TV kwenye kupambazuka, basi kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Kumbuka kwamba leo hii ambaye ameweza kutufungia pazia letu ni Bwana Ali Muhammad Abdullah, ambaye yeye ni mratibu wa katika mradi huu wa STEM Success.